yule mjumbe wa undani lofu milango pia tuko na mheshimiwa Robert Mbui mjumbe wa Kariani check Facebook na deputy leader katika National Assembly mama Kabindu ndio huyo Agnes Madama senator wa Machakos kwa hivyo tuna furaha tele kupiga na kuni leo kina mama na mapendelea ajabu okay. Kwa hivyo Serene mheshimiwa Serene anasikia baridi kama ile ya London anavalia kabuti anaogopa baridi ya Nakuru kwa hivyo tunafuraha tele kufika Nakuru mara nyingine na tutarudi kwa sababu imefika wakati tuanze kuangalia uongozi wa Kenya mwaka ujao bila kusita bila kupapasa kwa sababu kumekucha kwa hivyo mafuta iko shida nyingi na tumesema kwamba kuongezwa bei ya mafuta wakati wananchi wanalemewa na maambukizo ya COVID ni jambo ambalo linaleta aibu. Mimi nilikuwa kwanza kusema mambo hayo yaangaliwe na naona bunge anajaribu, sijui waziri anaitwa anakataa kuja, wengine anaitwa anakataa kuja na wananchi wanaumia. Nimemwambia gavana Kinyanjui angalie kwa sababu COVID kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu itaenda. Wale wafanyi biashara wadogo wadogo ambao wanalipiza ushuru kwa kwenda kwa county government afutilie mbali ndio angalau waanze tena kujimudu. Na vijana mnajua nyinyi Nakuru Nakuru ni mahali pa ajabu. The smartest city in the country. Now you're talking of Nakuru County City. Kwa Nakuru City County. Yes. Ilianza 1902 ikawa township. 1952 Nakuru ikawa municipality. Sasa Nakuru is a city. Mjipigie makofi. Tukiwa primary school tulikuwa naambia ukipita mjana anauliza what is the name of the cleanest city in Kenya? The cleanest town that time. It was always Nakuru. Lakini mchunge mazingira mahadhara watu wanaathirika kwa sababu ya ongezeko la toxins kwa hewa, climate change, dunia nzima inaongea juu ya mambo haya. Hata jana rais wa Marekani na wa China wanaongea juu ya mambo haya. Unaona hapa ziwa Nakuru limefura likafura na hii ni sababu ya mambo ya climate change. Lake Elementaita vilevile, Lake Naivasha, hata Lake Bogoria mpaka flamingo wakahama wakati mwingine. Tunadhani na tunaomba kwamba mwaka ujao huwe ni mwaka wa mafanikio ili uchumi wetu kwa upande wa watalii uimarike tena. Na naona kwamba one time nilikuwa waziri wa mambo ya misitu and I was encouraging shamba system kwa sababu ili wananchi wa Nakuru tuimarishe mazingira forest cover yenyewe iko chini kidogo na ili tupande miti tunalima chakula na tunapanda miti. That is what I call the shamba system. Napanda ndongoni na pengineko. Nakuru ndio Kenya. Constituency zenu 11 na mimi nitarudi kutembelea kila sehemu kutoka Subukia mpaka Molo kila mahali Elbagon. Poleni kwa kupoteza mzee Muchai jana. Mzee Muchai alianza kama tau, yaani alikuwa pia ni tau Makanga, lakini ametuacha na akawacha heritage ya ajabu. Laini ya Molo peke yake wako na matatu zaidi ya 400 nako nidhamu ya hali ya juu. Kuna jambo la kujifunza ukifanya kazi kwa bidii. Mtu asije akudanganye kwamba kuanzia chini kwenda juu ama juu kwenda chini unaweza kubadilisha maisha yako.
ni lazima tuamue kwanza adui wa kwanza Kenya ni ukabila. Kama si ukabila, Kalonzo sahi angekuwa amekuwa president. Lakini watu wanasema wewe unaleta nini? Ati ni Wakamba wangapi? Mimi sio Mkamba. Ukiniangalia mimi nakaa kama Mkamba, mimi kwanza ni Mumeru Mutharaka. Tunanielewa? Kwa hivyo lazima angalie uongozi na sio kabila la mtu. Na kwa hivyo hiyo tutamaliza. Rushwa, wizi, yani unaibiwa, mtu anakuibia leo, kesha anakuonga na hiyo pesa yako na unamsifu. Rushwa, lazima tumalize rushwa Kenya hii. Ndio vijana wapate ajira, watu wanajua dunia nzima hii, kutoka South Sudan, DRC, Congo, mimi ni mpatanishi. Nitapatanisha Kenya hii, lakini yule ambaye hatutakubali ni yule ambaye anaibia wananchi na kuwadanganya. Kuwadanganya kwamba anaweza kuwa kiongozi sana. Mungu abariki sana watu wa Nakuru, tutarudi tena. Na mimi mnipatie Wiper tu nitakala vizuri. Wiper! Wiper! Alafu kuna One Kenya Alliance. Unasikia sisi, ndugu yangu Musalia, ndugu yangu Weta, ndugu yangu Gideon Moi, tunashikana kusema One Kenya Alliance. Na ndio nasema hata President Uhuru mwenyewe na Raila walifanya handshake waingie kwa Oka. Si namna hiyo? Wangapo wanasema Raila na Uhuru wakuje kwa Oka ndio tuwaminie shikia kwenda mbele. Kwa hivyo Mungu abariki sana, asante. Baba tunamsalimia, hata yeye mwambie afuate Kalonzo safarini. What do you want to do?